Well, alikugalishana amsini lati number one msona ntao. This we are produced sponsored by Snow FM. Kubanga sokola chi okutusafa no show. Snow FM akisanga ku Afro app mobile genda ku Google Play downloading app jama manyike banga Afro mobile oja kubojisanga yo. Nainga simbu de today kuleta maule gama na mwenza manyike banga freddy ni nani ne tiptony waina kaimba kapia kama nyikiranga amayisha amayisha is a new song coming soon guys mwabana le kasese no limba lwa tabu no lwa dala na ye osobola kwebuza who is freddy tony ashitegera ono mlenzi itandiko kuimba na kusomwezi I think omwaka 2019 long time back ashitegera from 2019 na fulumyo limba lwa manyikiranga lwa promise me that you gonna love me promise me that you gonna stay with me. Promise me that you're gonna love me. Shitegera kali kaimba kandala. This song ono mwenzo kumana ina talent. Yalu imba muluzungu. Olu imba lono la luzungu. Na ye this guy. Ah. Ize mkonjo guy. Na ye mwana. Ya imba luzungu fluently. Na malako olu imba lona 2019. Na soka nava music. Na silika mkwa. Ona abula. Na abula. Tumada tulio. Mkuna umaka kwa ngini. Na jia. Na kumwa honga manji manji. Na mamu na honga mposi na Facebook. Na internet najima lao Freddy Tinness manye ina kaimba ya fulumiza kaimba kama nikilanga akalikuku akaimba name ni akalikuku is a nice song such a love song. This guy knows how to sing manaka no mwenza ina vocal. You guys, this guy is very talented. Wanange ze kugamba kugamba uyo kugamba maybe kuwaidiza wo wakana usomwa kila ku YouTube channel ye kama nikilanga Freddy Tinny I never subscribers baby chena right now usomwa kukweka tako no mwongo ni zako nebawera. Era kugamba isawa ya kati ulimbo ya fulumiza last month alimu views 1.4 views right now. Era kugamba this guy is talented. Now tukene kati kulimbo lwe nyini ulimbo lwa fulumiza nani ne mwana mwenza manyiki lwanga tiptone elebu the kasisi giant wana angelu watabu. I think this collab will work for this guy kubanga gundi tiptone work on the collaboration. Ewe genda kuita kubanga ye tiptone ita order teche teche teta gana sara what I know oshitegera. So chino chenda wangamba ati ezawa zino ono mwana mamu wade collaboration eyo collaboration genda kutunda kubanga amaisha is a nice song you guys produced by Dofe Dofe on the beat ulima balu 17 na era this guy is very talented era kugamba ati oso wala umu sangayo kuchi ku YouTube Facebook wana wana kula chijali na inga lulimbo loza ugena kwa uchia lulimbo lugena jivugayo na kasa I think chat season ile kasi sasa ungeenda kwa number 1 everywhere kwa number 1 amaisha song na nice song guys lugela kubalo adala era tiptony wewe bado kuweza maana collab wako za chamani mkanda wange. That's what we want in the industry ukubanga usobola kukola chi ukupushinga someone. I think akaliko has been working for him so mbona akata kwa amaisha chikana kwa cha tabu era kugamba mbale MC Latin wote wamekusudona kwa leo bye bye.